baby. Jamani, hivi vitu ulivyonipa, yani sikuzalia kipenzi. Ni ule wimbo unasema sikutani, sikutani, uliniweka kwenye mahaba, nikaona nikanunu nini. Sasa nisikilize mpenzi wangu, ninakuomba mpenzi wangu, hizi laa ulizonipa, unajua ni watu wa system bwana, mna mambo mengi. Unajua sisi, unajua ni watu ambao kwanza tunavyokuwa kwenye system tunachukua muda mrefu pasipo kutumia. Nilikuwa naona mtoto unapandisha macho naenda we, nikasema da, acha tu jamani. Yaani siku tatu hizi naona kama vile niko juu ya ndege jamani. Sasa mimi sikiliza. Kwanza cha kwanza sisi watu wa system kusema ukweli, ukweli tulionao. Sikutakiwa tutumie mapenzi hapa Afrika. Ulaya. Mwenzi unaye. Sikiliza baby wangu, unajua nina shida ya fahamu. Una? Nina shida ya fahamu sini tu mpenzi wangu. Kwa hapo kwenye fahamu sini mimi nishakwambia kwamba anyway, kidogo labda mshahara ukiingia nini nitakutoa tu. Yaani kwanza unaombaje vitu vidogo kama hivyo? Hai jamani baby wangu. Usinge lingi face changu. Sasa tutawasiliana sasa, wewe usione. Vipi? Shwari. Hey, mwanangu sikia, maji yamelowa na mvua ndio hii hapa. Yaani sasa mimi ni sabini. Nikakujali kama kijana mwenzangu. Nikaenda nikakudhamini kwa ule bosi wa bodaboda. Mbona bana? Kwa ule bosi wa bodaboda. Nikakwambia bana Kisota, mimi nakudhamini sawa, lakini hakikisha unafanya marejesho. Hakikisha hesabu unapeleka kwa wakati Kisweta. Sasa nasemaje? Bosi kaniagiza. Umeona Kisweta? Bosi kaniagiza. Kasema nije nikueleze. Usipopeleka hesabu leo jioni, yeye na mimi tunakuja kuchukua pikipiki baba. Nimemaliza kwa heri, nilikuwepo. Allah! Allah!